Kwa majina naitwa Joka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kuambia Imatok Mvaro Soja anakuja 2027. Nani? Imatok. Imatok. Nataka nikianza kama wewe ni mwanaume na uko hapa leo ni men's day badge juu. Leo ni men's day. Kama hujaona wanawake na hujaona. Kama wewe hujapunk juu wewe ni mwanamke. Ba sawa hapo sawa. Acha tu. Mimi nataka kusema hivi. Easy come, easy go. Baba, leta maandamano. Kabisa. Welcome. Baba, leta maandamano. Stop it. Baba, mama mboga ana store kwa kibanda. Na pia watu wa duka hawana store kwa duka zao. Tutaenda maandamano hata kama tutakuwa njaa. Baba, yule mtu anaweza tuambia tuhamishe parliament iende Uhuru Park na tuhamishe. Unconditional. So hiyo maneno ya baba kuleta maandamano you support 100%. Mwananchi wa kawaida anaumia. Saizi kuna watu wanalala kwa hii kiwanja. Wamefungiwa nyumba. Watu hawana unga. Baba umechelewa, tafuta filimbi haraka. Twende maandamano. Alafu hii maneno ya mafuta. Baba akisema ndo final. Before Ruto ateremshe mafuta. Before Ruto ateremshe mafuta. Kwanza turudishie zile 30 shillings anatuibia. Kwanza rudishe. How comes president anaimbia wa Kenya? Kwanza arudishe hizo pesa. Alafu maneno ya dini akukuwa na mafuta wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa uongozi. Kwani sisi tulitembea na magari. Tulikuwa tunaweka maji. Wewe na yule media gani? Tulikuwa tunaweka maji. Gashago wewe mwenyewe ulikuwa MP. Mbona hukuleta hiyo nini kwa bunge? Alafu nikienda kwa hii maneno ya baba kusimama 2027. Mimi nataka kuambia baba hivi. Na mnisikize vizuri. Sema. Tuliwapea round 3. Na saizi hatuwapei tena. Sasa baba ni mbio sasa kafuni. Tutapatana huko mbele. Na siri iko. Baba ile mambo ilikuwa inatuhangaisha pale Red Sea tumeitoa. Na baba itakuwa rahisi sana. Tutafuka na wewe. Tukienda Canaan. Na ukicheza tutakuacha kwa hiyo. Sisi tuingie Canaan. Asanteni sana. Sawa.